Tukiachana na hayo ni kwamba wakati huu ambapo wagonjwa wengi wanataabika kwa kukosa huduma za matibabu kwenye hospitali za umma kufuatia mgomo unaoendelea, afueni inatokana na wauguzi ambao wamejitolea kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata huduma za msingi. Miongoni mwa wauguzi hao ni Velma Tonui anayehudumu katika hospitali ya rufaa ya Longisa. Mwanadada huyu ambaye kwa wakati mmoja aligonga vichwa vya habari akiwa huko Londiani ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba. Kwa majina naitwa Velma Chekwech Tanui and mimi ni nursing officer hapa Longisa County Referral Hospital HDU stroke ICU. Nimefanya kazi kwa miaka 6 of which 5 of which nimekuwa nikifanya kwa maternity, the other 1 year ni hapa ICU ya Longisa County Referral Hospital. So nilimaliza form 4 in the year 2010, nikafanya Bachelor of Science in Nursing at Kenyatta University. After that nikapata contract Kericho County, nikafanya kazi maternity wing at Londiani Sub County Hospital. After that nikiwa rotation, nikielekea kumalizia rotation yangu ya ku specialize, ndio nikapata job hapa Longisa. Nilipokuwa nikifanya kazi Londiani nilikuwa maternity unit. Kulikuwa na mama alikuwa anakuja kudeliver, alikuja na mtoto na mzee yake. Mtoto mdogo alikuwa around 2 years old. Sasa tulikuwa understaffed hiyo time. Nikaambia mzee yake aende alete afanye registration. Then akawacha mama na huyu kijana mdogo alikuwa around 2 years. There was some supervision ilikuwa inaendelea na by the reproductive health coordinator mwenye alikuwa anatoka sub county Kipkelion East sub county. Then akanipata nikibeba huyu mtoto kwa mgongo na anataka kufanya delivery. Then akanipiga picha na akaniuliza kwa nini nilifanya hivyo. Then I told her I had to make an arrangement to take care of the baby mwenye anatembea na pia to take care of the mother. I think after that time nikaenda viral through that picture, nikapromisiwa na governor then alikuwa anaitwa Professor Paul Chepwony, the governor Kericho County, akaniambia atani confirm to permanent and pensionable terms. Nikakuwa promised that nitapewa study leave, but all that sikuwa confirmed. Then I had to make my own arrangements nikuwa nikienda shule ku specialize na kurudi. So I had to commute all the way from Londiani to Nairobi every week, nafanya night shifts. Nikitoka night saa zingine nimechoka na lala tu kwa gari naenda to Nairobi Kenyatta University na attend classes 2 days in a week, then narudi. Nikafika point nimekuwa so exhausted, nikaamua tu ku resign, nikafanya clinical rotations zangu huko Kenyatta. Nikamaliza the clinical rotations, vile clinical rotations ilisha on February 2023 ndio nikapata kazi. Cha nilipigwa na RH coordinator ili trend, nikaambiwa niende kwa ofisi ya governor nikuwe awarded. Bwana governor can promise nikuwe confirmed to PNP na nipewe study leave ya kusoma. After that tukarudi back to Londiani. Then after some time nikaambua ningoje nipewe hiyo nini ya PNP. Sikupata, nikarudi huko kwenda kuulizia, then sikupata anyone wa kunipea the exact direction. But it's a person who is very reliable. You can call her anytime. There was a time which there was inconvenience in the unit. One of the nurses was sick and I had to call her and she came to rescue the work which was here. Even during workload she can work with patients and she really works with passion. Kuna matukio mengi sana zinatokea katika hospitali. Sasa hivi nikiwa hapa ICU, most of the patients are critically ill. You find that wengine wanaenda into what we call cardiac arrest, mnafanya resuscitation. My future plans is
I would love to finish my the further studies which I started because nilipost kidogo, nilipata kazi.